tunasema Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Baada ya shule sasa utatoka. Inabidi sasa uende kwa club ukae hapo msaa kupe mbao ndio utafute maziwa ya mtoto. Tuondoke kwa tent. How comes Mukora anaweza itwa polisi? How comes Tinga ilikuwa ni chike? Kisha kuna plot ingine ya public ya Rito. Ambao hiyo pia ni ya public, nataka kutembelea hiyo barua iko na wewe. Sikio kwa hiyo ndio nasema. Lakini ya mzizi imeshapata title mbili kutoka tuongee hiyo mambo. Hiyo chairman kisha complain na atakuja. Mtu title ni karatasi. Aliuswa? Title ni karatasi. Wewe ni MP. Wakati unapomolewa huku hapa. Sasa unakuja kutuonesha wewe ulikuwa wapi? Wapi uliuza hiyo? Wakazi wa Embakasi South, musikuwe na makasiriko, musikuwe na hasira. Sumra ni ule ule munambua. Hakuna pahali karibu jirani yenu ama wodi yote mutakosa mazuri ile vinafanya. Na sio mimi nimefanya, ni Mungu ameniwezesha nifanye. Hata kama ukiniita shetani, mimi ni shetani mzuri. Mkinipigia kura hamunipigii mimi, mnajipigia kwa usaidizi wenu. Mishahara yangu yote inakwenda kwenu. Hii saa hii mtu ana watu mpya wanakuja tunawaita vifaranga wamekuja window shopping. Mjiulize huyu mtu amefanyia nini? Mtu lazima aoneshe history yake. Sasa mtu anakuja mpya amekuja na pesa. Hii pesa itakuwa ya siku kidogo, mnataka pia siku kidogo kisha makatano muuze. Mimi I'm ready, I'm always there for wanyonge. Mimi kama Sumra mnajua history yangu. Mimi kama Sumra nachukua simu yenu. Mimi kama Sumra ninapeleka nyinyi matibabu. Mimi kama Sumra ninasaidia watu na empowerment. Mimi kama Sumra nyumba yangu mnajua. Gonga, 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 gonga. Sasa mnataka mbunge aina gani jameni? Naomba wafuasi ya Sumra na wafuasi ya wanabunge wengine, tafadhali musitusi mtu akija kutafuta kura. Let's, we are competitors, we are not enemies. Let's do mature politics.